Let's now look at politics in Vihiga County, where political realignment in the county is happening, with six members of County Assembly who were elected on Azimio ticket shifting their allegiance to Kenya Kwanza. The members have tabled a motion in the County Assembly requiring the Speaker to declare Vincent as Siaya of Kenya Kwanza, who has been minority leader, to become the leader of majority. Sijahama, nataka kuhakikishia watu wa Luanda. Sijahama Azimio. Na niko party leader wangu anajua any communication ambayo nimeweza kumake. Kwa hivyo barua ile ambayo niliandika si barua ya kuresign. Wana Kenya Kwanza, nilisema niweze kufanya nao kazi kwa yale ambayo wanaamua. Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu. Kuhakikisha wana Luanda, mimi ni mwana DAP.